nilikuja kutoka Kongo mwaka wa 2012. Nikakaa hapa kama kitu ya wiki mbili, nikapata mtu akaniajiri. Wakati aliniajiri, nikatumika kwake miezi saba, huwa niko na save pesa kidogo kidogo. Nikapata pesa kununua mashine ya second, nikaanza kujiajiri peke yangu. Sababu watoto wananitegemea na watajali condition yangu. Wao wanajua tu kuna mzazi na nastahili kufanya kitu chochote kia kutoka kwa mzazi.